Dua za sijda ya kisomo. Sajada wajhi alilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Umesujudu uso wangu kumsujudia yule ambaye ameuumba na akaupa masikio yake na macho yake, kwa uwezo wake na nguvu zake ametukuka Allah mbora wa uumbaji. Allahumma ktub li biha indaka ajra wadaa anni biha wizra waj'alha li indaka dhukhra wataqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Daud. Ewe Allah, niandikie kwako kwa sijida hii malipo, na nifutie kwa sijida hii madhambi, niijalie kwangu mbele yako ni akiba, na nikubalie kama ulivyomkubalia mja wako Daud.